Perpetual even for the life of Clara. Asante kwa maisha ya the life of also Sharon. Asante kwa maisha ya Sharon. And also their parents. Hata kwa maisha ya and their siblings. Hata kwa watoto wao. May you bless them. Uwabariki. Bless the visitors. As they go, may you go with them. Wakienda wende nao. May you bless them. Uwabariki. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. God bless you. Thank you.